Mimi naitwa Zakaria Maranga, Bunyore Starlets FC. Sasa hizi tumeanza pre-season training. Hii ni wiki yetu ya kwanza na tunajitayarisha kwa Women Premier League ambayo itakuwa inaanza hivi karibuni vile Mwendo alisema after, kwa sababu sasa hizi timu hazitaki kucheza kiateka committee league kwa sababu hakuna mahali inaenda. So tunajipanga na tunafanya trials na tuna recruit players. Tuko na imani in the next 2 weeks tutakuwa tumepata wale wachezaji ambao tunataka so that tukienda Premier najua cha kufanya. At least tumepata kwa experience kidogo kwa waziri mpya ambaye amekuja Ababu na Mwamba ambaye shaikuwa kwa sports kidogo na matarajio kwa sababu alishawaifanya mabadiliko katika hii wizara ya michezo, kwa hivyo anaelewa. So tuna imani kuwa baada ya mwezi mmoja FKF ikirudi kwa ofisi, tuko na matarajio hii wizara itaendelea vizuri, na tuko na imani wizara ya michezo pia iendelee kuangalia teams iwarushie pesa kidogo, kwa sababu shida ya teams ni pesa. So wizara kama inaweza endelea kufanya vile ilikuwa inafanya, teams ziende kupata pesa kila mwezi, special teams zinacheza top flight NSL, itakuwa vizuri sana. Mwendo alisema ligi itaanza baada ya mwezi mmoja na tunatarajia mwisho wa October ligi zitakuwa zimeanza. Na Mwamba tunatarajia baada akiingia tu kitu ya kwanza baada ya kuapishwa ni kuhakikisha kuwa Kenya imerudi katika kucheza mpira wa kimataifa, imerudi katika FIFA, hii marufuku iondolewe. Na hiyo itafanyika tu ikiwa Mwendwa na FKF wamerudi ofisi.